cheza mpira pale maridadi kumtafuta Fabrice Ngoma, cheza kama wataki eneo la katikati hawa AS Vita, weka pasi sasa katika lango la timu ya Simba huko Jan. Haya, nafasi nyingine anapoteza, kuna nafasi hiyo, ondosha mpira pale, anapachika bao la kwanza, wanapachika bao la kwanza AS Vita. Frank Azadi Kasendu anaweka mpira pale kwenye lango. AS Vita wanatangulia katika dakika 12. Wanapata nafasi ambayo Kazadi Kasendu France anakwenda kuweka mpira pale ndani ya kamba. Walikuwa na walinzi watatu wa timu ya Simba, wakajichanganya wenyewe tu katika lango lile. France Kazadi Kasendu akaweka mpira pale ndani ya lango. Ni kijana aliyezaliwa tarehe 20 mwezi wa 7 mwaka 1992, akiwa na miaka 26 huyo. Bako, John Rafael, Aruna, Aka, Achama! Chama Baba! Gratus Chata Chama! Wasal goal! Nadi Simba Sports Club! Akhiran dia! Akhiran dia! Mush mumkin mil maula yum! في المباراة اليوم فرحت في كل مكان.